quote me on this, but I think that force will be quite strong. So that force may be strong enough to offset the Fourier cycle. Who knows? Yeah. So you're saying next year bull market? We may be seeing a super cycle. Wow. So we'll see. Yeah. I'm not sure. Yeah. We'll see. Yeah. Oh yes, Changpeng Zhao CZ 4-year Bitcoin cycle met B-date. Super cycle inakuja. Hii ni kauli ya mkurugenzi mtendaji wa zamani wa Binance. Sasa leo kuna kitu ambacho nimekuletea. Karibu tena kwenye Kasonso Cryptography, mahali tunapowapa wawekezaji wa sarafu mtandao elimu, utafiti na mbinu zinazokuweka hatua 10 mbele ya soko. Leo tuna mada nzito, moja ya kauli zinazotikisa ulimwengu wa sarafu mtandao kwa sasa hivi dunia nzima. Ni kwamba CZ ambao ndo mkurugenzi mtendaji wa zamani au mwanzilishi wa kampuni ya Binance anasema kwamba 4-year Bitcoin cycle inaweza kuwa imekufa na tunakaribia kuingia kwenye super cycle. Hii ni taarifa nzuri na kufurahia zaidi, lakini swali ni hii inamaanisha nini? Bitcoin kwenda wapi? Na hii inaweza kumaanisha nini kwa mfuko wa uwekezaji? Basi twende pamoja. Kabla hatujaingia kwenye kile CZ anamaanisha, hebu turudi nyuma kidogo kwa miaka zaidi ya 12. Bitcoin imekuwa ikifuata kitu kinachoitwa 4-year cycle. Huu ni mzunguko wa miaka 4 unaosababishwa na tukio la Bitcoin halving. Kwa kawaida cycle ina hatua 3. Kuna ya kwanza inaitwa bull market, bei kupanda sana baada ya halving, na ya pili tunaita bear market, kushuka kwa kina, watu wanakatishwa tamaa, na nyingine ile ya tatu inaitwa accumulation phase, soko linatulia na kuanza kupanda tena taratibu, kama ilivyokuwa 2022 ule mwezi wa karibia mwezi wa 7 ambapo Bitcoin ilishuka mpaka dola 15,500 kama 52 hivi. Unaweza kaona kwenye historia ya hii cycle ilivyokuwa inatokea, na hii imeonekana kwamba 2012, 2016, 2020 na hata 2024. Lakini sasa mmoja wa watu wanaoheshimika zaidi duniani, Changpeng Zhao, kwa kifupi tunaita CZ, mwanzilishi wa Binance, anasema huenda mzunguko wa miaka 4 umeshaenda kwa sababu dunia inabadilika na Bitcoin inaweza kuingia kwenye super cycle. Hii ina maana gani anaposema huyu CZ ana maana gani anapokuwa anasema haya maneno? Sasa ukiwa mchambuzi na mtu ambao unamfuatilia sana mtu kama huyu ambao ni maarufu kote duniani, hatuwezi tukaacha tu sentensi yake anavyoiongelea tukaona kama ina hang tu hewani. Lazima tuchambue, na kwa sababu huyu ni mtu ambao ni mzoefu, hivyo ni muhimu sana kuchambua kauli yake, na yenye sana yenye kutupa matumaini sisi wawekezaji wa sarafu mtandao. Ndio kitu ambacho sasa tumejaribu kwamba tukuletee siku ya leo ili uwe na matumaini. Kitu gani kinaendelea? Matumaini ni mazuri ndugu mtazamaji, matumaini mazuri. Sasa hizi kauli zinapotoka hasa kwa kupitia watu maarufu kama hawa, huwa sio kauli za kawaida, sio kauli za kawaida. Kwa mfano tukiangalia kwamba sasa labda matumizi ya neno super cycle yameleta taharuki kila kona ya sarafu mtandao, kwamba super cycle ni nini? Kiurahisi ni kwamba sio tena kupanda na kushuka sana kama zamani, sio tena bull market kama tulivyozoea ya kwamba miezi 12 kisha bear market ni miaka 2, na ni kasi isiyokatika ya Bitcoin kupanda ikisukumwa na nguvu kubwa mpya ya soko. Hii inamaanisha kwamba tungeweza kuona kwa mfano labda Bitcoin kitengeneza all time high nyingi mfululizo, bear market fupi sana, wimbi kubwa la fedha za taasisi kuingia nchi zinazoendelea kuadopt Bitcoin. Kwa kifupi CZ anasema mfumo wa zamani umevunjika kama tulivyozoea. Maana kuangalia sasa hivi ndugu mtazamaji, ni kwamba watu wengi sana wamekata tamaa. Hata ukianza kupiga story na watu ambao waliwekeza kwenye sarafu mtandao,
Yani unakuwa kama unawachukiza tu. Yani hawataki kusikia mambo ya sarafu mtandao, kwa sababu tulikuwa tunaishi kwa kukariri kwamba baada ya Bitcoin halving basi kila kitu kinakuwa kimefanyaje, kinaanza kuwa kizuri, bei zinaanza kupanda. Kwa mfano hizo sarafu mtandao mbadala ya Bitcoin tunaita alternative coins, nazo huwa zinaanza kuappreciate mapema, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kinyume chake. Sawa, lakini hapa CZ ndo anazidi kutupa nini? Matumaini mazuri sana kwamba kwa kifupi CZ anasema mfumo wa zamani umevunjika, sasa dunia halisi imeingia kwenye mchezo na mchezo umebadilika. Hii ni hatua nzuri sana ndugu mtazamaji. Tunajaribu kumchambua huyu mtu kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu zaidi. Labda kwamba kwa swali halisi kwamba why the Fourier cycle might be dead. Sawa, kwa mujibu wake kama alivyosema. Sasa embu tuangalie sababu kuu zinazomfanya CZ kusema cycle imekufa. Uwekezaji mkubwa kutoka taasisi BlackRock, Fidelity, Vanek, ARK Invest. Hawa si wachache, hawa wanaongoza mabilioni hadi trillions kupitia Bitcoin ETF. Wanaweka kiwango cha pesa ambacho hakijawahi onekana, na hii pesa ikishaingia haiendi popote. Hii inapunguza volatility ya zamani kama tulivyozoea sasa kwamba 4 years cycle, kama tunavyokuwa kwamba labda miezi 12 ni bull market, labda miaka kama mingine miwili inakuwa ni nini? Ni bear market. Japo ili bull market ilikuwa ni muda mfupi sana, ila bear market ilikuwa inachukua muda mrefu, lakini kwa sasa hivi inaonesha inaenda kuwa tofauti zaidi. Kwa mfano ukiangalia sababu, labda tuangalie sababu nyingine ya pili kwamba adoption ya kibiashara na kitaifa. Nchi kama El Salvador zimekuwa zikikubali Bitcoin kama legal tender. Makampuni makubwa duniani yanaongeza Bitcoin kwenye mizania yao. Haya yote yanaondoa tabia ya panda sana au shuka sana kama ya zamani. Soko la sarafu mtandao limekomaa. Kwamba huyu tunaita CZ, mkurugenzi mtendaji wa zamani au mwanzilishi wa Binance Exchange, anaposema super tunaita nini super cycle, anamaanisha kwamba tutegemee huenda kwa sasa hivi soko mambo yalikuwa ni kupanda zaidi kwa sababu ya adoption kubwa sana ambayo imetokea zaidi kwa sasa hivi. Sawa, kuna labda tunaweza kaangalia tabia nyingine ya tatu kwamba soko la sarafu limekomaa. Miaka ya nyuma kulikuwa na hofu, uvumi na fadi kila siku. Sasa tumefika level mpya, udhibiti unaimarika, ETF zinarahisisha uwekezaji wa watu wa kawaida. Kingine ni kwamba taasisi zinaongeza ujazo wa soko kila siku. Hii ni taarifa nzuri na ni mambo mazuri zaidi. Kwa mazingira haya, mzunguko wa miaka minne hauwezi kuwa na nguvu kama zamani. Hiki ndio kitu ambacho ndugu mtazamaji unatakiwa ukifahamu zaidi. Sasa tunaweza kusema kwamba labda hii nini maana ya Bitcoin super cycle? What is a Bitcoin super cycle? Sasa tuangalie kwa undani. Super cycle inamaanisha nini? Ni kwa bei ya Bitcoin. Nini tunaweza kusema kwamba nini kwa bei ya nini ya Bitcoin? Super cycle tunaweza kusema kwamba sawa sawa na muda mrefu wa ukuaji bila kurudi chini sana. Hii ndo maana ya super cycle kama alivyoongea huyu CZ. Pia inaweza kuwa Bitcoin kupanda kwa miaka 3 au 6 bila bear market ya kweli. Kwa kipindi hiki ambacho watu wengi ndo wanaonesha wamekata tamaa, sasa wewe ndo muda sahihi ndugu mtazamaji wa kujiposition mapema. Unaposikia watu wanaonesha kama vile wamekata tamaa, wewe ndo unatakiwa ujiposition vizuri kabisa. Ukweli ni kwamba watu wana maumivu, walisubiri kwamba bull run ingeweza kutokea 2025, lakini ndo imeshindikana na hapa ndo mwaka unazidi kuisha. Sawa? Kwa hiyo kingine tunaweza kusema kwamba kuongezeka kwa adoption duniani kote, bei kufika kiwango vikubwa sana, kama labda kwa mfano kwa sasa hivi hii super cycle tunaweza kutegemea kwamba Bitcoin kufika $250,000 au mpaka hadi dola milioni 1 kwa Bitcoin moja. ETF kuendelea kununua supply ndogo ya Bitcoin. Nakumbuka kwamba siku zote supply ya Bitcoin ni milioni 21, lakini demand inaongezeka milele. Hii ndo formula ya super cycle.
Sasa tunaweza kusema kwamba kwa nini tunamzungumzia leo CZ? CZ tunaangalia hata mtazamo wake wa nyuma, au kwa Kiingereza tunaweza kusema CZ's past accuracy. Hii nayo tunaweza kuitambua zaidi kwamba mtazamo wake wa CZ ulikuwaje huko nyuma. Na kwa nini tunamzungumzia CZ kulingana na kauli yake kwamba 4 years what cycle is dead, kwamba hii cycle ambayo tutegemea kila miaka 4 imekufa. Na kwa nini huyu tunamzungumzia sasa huyu CZ? Kwa nini watu wanachukulia kauli ya CZ kama uzito? Kwa sababu historia yake inaonyesha kwamba anajua kile kinachokuja. Kwa mfano 2017 CZ alisema crypto itaongoza dunia ya fedha. Watu walimcheka. Na nimekuambia ndugu mtazamaji, kitu ambacho chochote unachokianzisha watu wengi wanapokuwa wanakucheka, hiki kitu unatakiwa kikaze sana. Unatakiwa kikaze wala usikiache, kwa sababu binadamu huwa anaamini vitu ambavyo vimezoeleka machoni pake au kwenye masikio yake, ndio huwa na imani nayo. Pamoja na hayo kwamba anakuwa na imani na hivyo vitu, lakini ukweli ni kwamba vitu vyovyote vile ambavyo binadamu ana uzoefu navyo mara nyingi huwa havileti impact kwenye uhalisia wa maisha, lakini vitu ambavyo ni vigeni na huenda ndo anakuwa na vicheka zaidi ndo vinakuletea impact nzuri ya maisha. Na hiki ndo tunachokishuhudia hapa kwa CZ ambaye 2017 watu wengi walikuwa wanamcheka. Ukweli walikuwa wanamcheka, hata wewe mwenyewe ambao sasa hivi ni ushahidi mkubwa kwamba kuna hata wewe mwenyewe unapojaribu kuwaelekeza watu wako wa karibu, naamini nao wanakucheka, wanakuona kama vile ni mtu fulani ambao umepotea. Sawa, ndio ilivyo, kwa sababu hiki kitu ni kitu kigeni, lakini wewe unatakiwa ukaze zaidi. Sawa, kuna 2020 CZ alisema zile taasisi zitaingia kwenye mfumo wa Bitcoin, na kweli imetokea, lakini wakati anasema hivyo watu wanamcheka. Ndio kipindi cha kama ni mwaka mmoja tu ambapo Donald Trump ndo akawa anaicheka Bitcoin. Lakini je, unaona sasa hivi Donald Trump ndo amekuwa yani advocate wa kuiongelea mara kwa mara Bitcoin. Kwa hiyo ndio inavyokuwa hivi. Sawa, 2023 pia litabiri kwamba ETF approvals zitapita, manake na hizo ndo sasa hivi tunaweza ziona tayari ETF approval, mara BlackRock sijui amefanya nini, vitu kama hivyo. Sawa, kwa hiyo aliposema 4 year Bitcoin cycle might be dead, watu wamekaa chini na kusikiliza. Sawa, kwa hapa ndo kitu ambacho sasa tumeamua tukilete zaidi. Sasa hiki ina maana gani? Ina maana gani kwa wawekezaji wa hizo sarafu mtandao? Sasa swali muhimu ni kwamba hii inamaanisha nini kwa wewe kama mwekezaji? Hapa kuna mambo matatu makuu. Kuna bear market zinaweza kuwa fupi sana, kama tulivyokuwa na manake tunaita soko la dubu. Usitarajie kushuka kwa miaka miwili kama 2018 au 2022. Badala yake tunaweza kuona correction ndogo kisha ukuaji unaoendelea zaidi. Sawa, kutoka sasa accumulation window ni ndogo. Wakati wa kununua kwa bei ya chini unaweza kuwa mfupi kuliko zamani. Kingine ni kwamba long term holding, tunaita holding, inakuwa na faida kubwa zaidi, kwa sababu kama super cycle itatokea, bei ya Bitcoin inaweza kupanda kwa kiwango kikubwa bila kurudi chini kama zamani. Ndugu mtazamaji, hii video nayo ni video ambayo ni bora zaidi, ambayo unapaswa kuifuatilia kwa kina, kwa sababu ni video ambayo inakupariria uwe na matumaini ambayo ni positive. Sawa, ambayo ni positive. Ndio inavyokuwa katika uwekezaji, lazima uwe ni mtu wa kuvumilia. Sawa, ndio kitu kama hicho. Sio kila mtu anakubaliana. Ukianza kuangalia sentence ya CZ, kuna wengine utakuta anambisha sasa hivi wanambeza, lakini sisi ambao tunaangalia historia yake, mara nyingi kauli za CZ huwa zina impact sokoni la moja kwa moja. Sawa, kwa hiyo ni muhimu tukawa tunafuatilia kitu ambacho anakuwa na kizungumza. Kwa mfano wataalamu wengine wanasema cycle bado ipo, kwamba historia haitoki rahisi. Okay, sawa, ni mawazo ya watu. Kwa sababu watu huwa tunakariri muda mwingine kama historia. Kwa mfano wengine wanasema halving bado inaathiri bei, kwamba huenda halving itakao imetokea, kwamba kiona ile bull market ikiwa kwenye piki, basi watu watategemea tena tuione bearish ya kutosha.
Kwanza kuna vitu vingine, kwa mfano tunaita psychologies za soko kubadilika polepole. Taasisi nazo zinaweza kuuza, lakini hata hawa hawakubaliani na pointi moja kwa moja. Ndio maana na sisi tunasema kwamba huwa sio ushauri wa kibiashara, na wewe unatakiwa kufanya utafiti wako binafsi. Hata huyu CZ kwa sababu amesema sio lazima naye tumkubali moja kwa moja, tunatakiwa na sisi tufanye utafiti wetu binafsi, ila huwa tunaangalia historia ya mtu. Je, ana utimamu wa aina gani? Ndio maana huwa tunajaribu kumfuatilia kwa kina. Sawa. Ya ndugu mtazamaji, nimalizie kwa kusema kwamba sasa swali linabaki, tuko kwenye mwanzo wa super cycle ambayo itaandika historia mpya ya fedha duniani, au bado kuna bear market inakuja? Hili ndilo swali litakalo tawala dunia sarafu mtandao katika miaka 2 ijayo. Lakini kwa sasa kauli ya CZ ina uzito mkubwa, na kama super cycle itatokea, basi tungeweza kuona kiwango cha Bitcoin ambacho hakijawahi kutabiriwa. Asante kwa kutazama Kasonso Cryptography. Kama unataka video zaidi kama hii zinazoelimisha, kutafiti kwa kina na kuweka hatua mbele, hakisha unapiga like, share na subscribe. Tukutane kwenye video inayofuata. Asante, nikutakie siku njema. Bye.